Karibu tena. Mara ya mwisho tuliongelea kuhusu for loop. Na katika hii episode ningependa kuongelea mfano wa for loop ili kuongeza ufahamu zaidi katika kuiangalia for loop. So, nitaenda katika project yetu. Nita create file jingine. Nitaliita loop. Loop example.php na ndani yake nitafungua PHP tag, nitafunga kisha, au niifanye kama tulivyozoea, na ndani yake nitafungua HTML, nitaandika loop page. Na katikati nitafungua PHP kisha nitafunga. So, ningependa ku create array ili tuifanyie mfano. So, nita create multidimensional array. Nitasema walimu ndiyo array yetu, ita point to array, sorry, ita point to array. Na hii array ndani yake itakuwa na elements ambazo hizi elements nazo zitakuwa ni array. So kama nikitofautisha, nitasema array ya kwanza itaifunga katikati hapa, ndio nitaandika information kwamba jina anapoishi, aliposoma, na miaka. Sasa hii information nitairudia mara kadhaa, kwa hiyo nitaweka mkato, nitafungua tena array. Sorry, inabidi ni kitoe hichi hapa nikiweke hapa, alafu niende chini naipangilia array vizuri ili ionekane vizuri. Kwa hiyo nitaenda chini, nitafungua tena array, nita copy hizi information, nita paste hapa, nitazi arrange vizuri ziweze kusomeka. Jina nitaweka Ana, anapokaa nitaweka Arusha, aliposoma nitasema shule A. Ana miaka 20. Nitaweka tena array nyingine ya mtu wa tatu, nitasema jina anaitwa Peter, anakaa Temeke, amesoma Temeke, ana miaka 50. Tutasave. Kwa hiyo hii ndio array ambayo tutaifanyia kazi. Nimetaka kuiandika array ili kuwakumbusha watu ambao wanaweza wakawa wamesahau kuwa array hivi ndivyo zinavyoandikwa. Okay. Tumetengeneza array ambayo ina elements tatu, ambayo ni ya kwanza hii, ya pili ni elementi Ana, na ya tatu ni Peter. Sasa kama tukitaka kujua namba ya elementi
ambazo ziko katika array ni simple. Kuna built-in function, na tutakuja kuongelea kuhusu built-in function na user-defined function. Function ni task ambayo imeshatengenezwa, ambayo ukiita yenyewe inaleta kitu fulani. Mfano, kuna built-in function ambayo inaitwa count. Count inahusika katika kuhesabu element ambazo ziko katika array au zinatumika kuhesabu string. Sasa hapa tutatumia count kama kuhesabu element katika array. Kwa hiyo ukiandika count alafu humu ndani ukapasi array, basi hichi kitu kitaritani namba ya element katika hiyo array. Kwa hiyo mimi niseme ni store katika, sorry, nikati ili nisiochanganye. Kwa mimi nitasema namba na declare variable ambayo inaitwa namba, ambayo ndani ya namba nitabeba value ambayo itarudishwa na count. Kwa hiyo chini yake nitaeko value ya namba, nitasave, nitakujia kurefresh. Tunaona imeritani tatu. Kwa hiyo tatu ni namba ya elements ambazo zipo katika array. So tuendelee. Mfano, kitu kingine, tunajua ya kwamba namna ya kuaccess array, multidimensional array, ni kwamba itabidi uandike jina la array ambayo ni walimu, alafu mbele utaweka indeksi ya elementi ambayo unataka. Kwa hiyo kama nikitaka kuaccess elementi hii hapa ya pili, nitabidi niweke indeksi ya moja, kwa sababu elementi ya kwanza ina indeksi ya zero. Indeksi zinaanza kuhesabika katika kuanzia zero katika array. Kwa hiyo hii hapa itakuwa na hii ya kwanza itakuwa ina indeksi ya zero, hii ya pili itakuwa na indeksi ya moja, na hii ya tatu itakuwa na indeksi ya mbili. Kwa hiyo kama nikisema nataka ni access element katika array ambayo ina index ya moja, inamaanisha nimechukua hii ya pili. Hili jambo nimeshaliongelea, so tuendelee. Kwa hiyo mimi kama nikija nikiprint, kwa nita print array, hii ndiyo syntax ya kuprint array. Nita save, nitakuja nita refresh katika browser, tunaona imekuja array. Hili ni jambo la kawaida, tumeshalifanya. Lakini tulikuwa napo tukitaka kusema kwamba tukitaka ku access element ndani ya hii array tena, inabidi napo tuingie ndani. Inamaanisha tuendelee deep ku access element, element array inamaanisha. Kwa hiyo hii element nayo ni array, kwa hiyo tunabidi tuingie ndani ili ku access labda miaka. Kwa hiyo nikitaka kupata mwaka wa mwanafunzi, nitaandika miaka. Nita save. Nikija nikirefresh, nimeona nimepata 20. Mwanafunzi ambao tumemwa access ana miaka 20. Kwa hiyo hivyo hivyo tulikuwa tukifanya kama tukitaka kupata, nita copy, kama tulikuwa tukitaka kupata mwanafunzi wa kwanza tulikuwa tukiweka sifuri, tukitaka kupata mwanafunzi wa pili tulikuwa tunaweka mbili. Kwa hiyo tunaona kwamba kila kitu kinafanana, kwamba jina la array linafanana na ku access element ya mwisho tunafanana. Kinachotofautiana ni index ambazo ni 0, 1 na 2. Kwa hiyo kama nikitoa print, hii ni shortcut katika Sublime. Ukitaka kuselect vitu vingi unabonyeza Ctrl D, ina select vitu vingi. So nitaweka echo, nita save. Baada ya kuweka echo, nitakuja mwisho kabisa wa dokumenti, nita break, nita copy break, sorry nimekati, nita copy, nita paste chini yake, nita paste chini yake, nita save, alafu nitakuja huku. Tunaona kwamba mwanafunzi wa kwanza ana miaka 30, wa pili 20. Mwalimu wa kwanza ana miaka 30, wa pili ana miaka 20, wa tatu ana miaka 50. Kwa hiyo tumeweza ku access elements ambazo zipo ndani ya multidimensional array. Kwa hiyo
ningependa ujue syntax hii kwamba kinachobadilika ndani ni miaka, kinachobadilika ndani ni indexi, kwamba ni indexi ya 0, 1 na 2. So tuangalie kwa access katika for loop. Kwa nitaweka for itaanza ku declare variable, nitasema ni g. G itaanza 0. Sasa nini tunataka kuweka katika condition? Tunataka kuweka condition ambayo ndani ya hiyo condition tutazunguka mara tatu, kwa sababu tunaona hapa kuna element tatu katika array. Kwa hiyo tutabidi tuzunguke mara ya kwanza kutoa indexi ya 0, na itabidi tuzunguke mara ya pili tutoe indexi ya 1, na itabidi tuzunguke mara ya tatu kutoa indexi ya 2. Kwa hiyo mimi ninaweza nikasema ya kwamba g iwe ni ndogo kuliko 3, alafu nikasema g plus plus. Kwa hiyo hii array e for loop yetu itazunguka mara 3 tu. Na ikizunguka mara 3 ita terminate. So tuangalie itazunguka kwa namba ngapi. Unaweza ukawa unajua inazunguka mara 3, lakini unaweza usifahamu namba ngapi zina loop. Kwa hiyo nita echo g ili kuonyesha loop yetu inazunguka mara ngapi. Kwa hiyo kama niki echo g nikaje nika refresh, sorry, inanibidi nitoe hii echo hii ya juu ni comment. Kwa hiyo kama nilivyosema, nabonyeza control slash ta save kwa comment hiyo ya juu. Sasa hivi haitosomwa tena. Kwa nikija niki refresh sasa, tunaona ime loop, lakini imetoa 0, imetoa 1, imetoa 2. Kama unaziangalia vizuri, hizi namba ni namba ambazo zinafanana kabisa na namba ambazo tulizokuwa tunatumia katika ku access array katika mfano wa juu, kwamba ni 0, 1 na 2. Hichi ndio tulichokuwa tunakitaka. Na huu ndio uzuri wa kuanza for loop yako kwa 0. Inamaanisha element ya kwanza ita loop kwa indexi ya 0. So itakuwa ni rahisi, kwa sababu tunaweza tukaja tukachukua huu mfano hapa juu tukaukat na tukasema tuweke ndani ya array. So tutaweka ndani ya array, lakini hichi sicho tunachokitaka, kwa sababu hapa kuna access elementi zote, kwa inabidi tutoe 2. Kwa sasa hivi kitachotokea ni kwamba loop itaingia mara kwanza, itasema kwamba index ni 0, itaenda ita echo element ya kwanza. Itaenda tena itasema ikiwa 1 itaingia ndani, na ikiwa 2 itaingia ndani. Lakini sasa hivi bado tuna error moja, ni kwamba hii loop ina echo elementi moja ambayo ni ya kwanza peke yake. Kwa hiyo kama nikija niki refresh katika browser, tunaona imekuja 30 30 30. Sisi hatutaki hiki kitu. Tunataka loop i access elementi zote ambazo zipo katika array yetu ya juu. So tuliona kwamba kitu ambacho kinabadilika ni hichi hapa. Inamaanisha katika elementi ya pili inabidi iwe 1, na katika elementi ya tatu inabidi iwe 2. So nini tufanye? Ni rahisi. Tunajua kwamba hii loop inarudisha kitu, inarudisha value ya g. Hairetan, bali ina value ya g ambayo nayo ina 0, ina 1, ina 2. Kwa hiyo hapa baada ya kuweka index ambayo ni namba, tunaweza tukaeka value ya g. Na tunajua kwamba g ni 0, 1 na 2. Namba ambazo tulikuwa tunazitaka sisi. So kama nikisema kwamba nika access array alafu katika index nikasema kwamba pasi value ya g ambayo ipo kwa kipindi hicho. Kwa hiyo katika loop ya kwanza value ya g itakuwa ni 0. Kwa hiyo hapa itakaa 0, na hapa ikikaa 0 ita access element ya kwanza katika array. Hivyo hivyo 1 ita access element ya pili, na ikija 2 ita access element ya tatu. Kwa hiyo hichi ndicho tulichokuwa tunataka. Kwa kama nikija niki refresh, tunaona tumepata 30, 20 na 50.
kwa sababu hii array inafanya tunachokitaka. Lakini kuna bado kuna kitu ambacho kinaleta utata. Ni kwamba kama tukija hapa tukikopi element katika array, alafu tukasema kwamba tuongeze element katika array, tunaongeza element ambayo tunaongeza element ambayo hii element jina lake atakuwa ni Hussein. Alafu huyu Hussein anakaa Goms, amesoma Goms, ana miaka 38 to save. Sasa hivi kama nikiongeza element katika array, nikija nikirefresh huku, tunaona miaka 38 ya mtu wa mwisho haijawekwa. Ni kwa sababu hii array imewekwa kwamba iloop mara tatu peke yake. Inamaanisha ikiloop mara tatu ita terminate. Kwa hiyo kufix hiki kitu ilibidi hapa tuongeze kwamba iloop tuongeze 4, inamaanisha hii loop iloop mara tatu ili iongeze mtu wa mwisho ambaye tumemuadd. Nikija nikirefresh, I'm sorry, nimekosea ku add hii array. Nahisi utakuwa uliona. So nimeka vitu vingi kwa takati. Nitakuja nitafuta each. Nita paste. Nipaste mara mbili. Nitengeneza mabano mara mbili. Sorry. Kwa nita save. Nitakuja nita refresh katika browser. Tunaona miaka 38 imetokea. Kwa hiyo kama akiongezeka mtu mwingine, inabidi tuje kubadilisha na hii namba tena. Kama akiongezeka mtu wa 5, itatubidi tuongeze tena hapa namba. Sasa sisi hatutaki kufanya hili jambo. Hatutaki kuwa tunakuja kuongeza hapa. Tunataka hii loop iwe inajua namba automatically. Kwa hiyo iwe inadetect kwamba hii array imeongezeka na ije i-change. Sasa hili i-change hapa, inatubidi tuweke hapa numbers za element katika array. Kwa sababu kama ukiangalia sasa hivi, hapa kuna elementi 1, 2, 3, 4. Na namba ambayo itumika hapa ni namba 4. Kwa hiyo kumbe namba inayokaa hapa ni namba ya element katika array. Hii ni kwa sababu tumeanza na 0. So kama nikitaka kupata namba ya element katika array kwa kipindi hicho, basi itanibidi niweke built-in function. Katika PHP kuna built-in function ambayo inaitwa count. Count ni built-in function. Yani ni function ambayo ipo tayari imeshatengenezwa na PHP. Kazi yake ina return namba ya elementi ambazo zipo katika array. Kwa hiyo hapa ndani utapitisha jina la array yako ambayo inaitwa walimu. Nita save. Kwa hiyo sasa hivi kama nikija nikirefresh, tunaona hakuna kilichobadilika. Ni kwa sababu count inarudisha namba zilizopo katika array, namba ya elementi zilizopo katika array. So kama nikija nikiadi mtu mwingine hapa juu, nikakopi hiki, nikasema ni adi mtu mwingine, hii ni error ambayo nilitengeneza mwanzo. Kwa nitasemu nitaadi mtu wa tatu ambaye anaitwa Lili, alafu huyu anakaa Songa, amesomea Songa, ana miaka 16. Nita save. Kwa hiyo sasa hivi tuna mtu mwingine ambaye anaitwa Lili, ni elementi ya 5. Kwa hiyo kama nikija nikirefresh huku katika browser, hii error ni common sana, naifanya sana hii error. Ni kwamba tena nimefanya error ile ile. Nimeweka mabano mawili. Kwa nini nimeweka mabano mawili?
namaanisha kuna sehemu nakosea kubonyeza, so nitaipaste, nitaiarrange vizuri, nitasave, nitakuja nita refresh. So tunaona kuna mtu wa 16 ametokea. Kwa hiyo hii ndiyo namna ambayo unatakiwa wewe katika project yako uwe una access array kwa kutumia for loop, kama utachagua kutumia for loop, kwa sababu ina access array kulingana na element ambazo zipo, haiweki pinpoint kwamba izunguke mara ngapi. Nadhani mfano huu utakuwa umeeleweka. Napenda kukiri kwamba hiki kitu ni kitu ambacho ni kigumu kwa watu wengi ambao bado hawana ujuzi na for loop. So kama umepata ugumu kuelewa, ningekushauri urudie kuangalia hii tutorial. Naamini ukirudia mara mbili au mara tatu, basi utakuwa umeelewa namna gani hii loop inavyofanya kazi katika array. So kufikia hapa, ningependa niishie hapa. Katika episode inayofuata, ningependa kuongelea kitu kinaitwa super globals, na super globals ni kati ya vitu muhimu katika PHP ili mtu upate ku create project ambayo ina receive na ina send data. Mfano wa project ambayo inatumia super globals ni kama login system. So tukutane katika episode inayofuata. Asante.